Nina wasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Sogea tuweze kupashana mawili matatu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante kwa support ambao mnazidi kunipea. Ladies and gentlemen, kuna kitu ambacho nimeweza kuketi chini nimekifikiria. Ruto sasa penye imeweza kufika, I think kila kitu kiko tayari. Yeye aweza kuondolewa mamlakani. Ruto is ripe for impeachment. Ruto ameweza kuiva, ameiva. Unajua, najaribu kugeuza kutoka kwa kizungu nitafute jina mzuri la Kiswahili. Ruto is ripe for an impeachment. Ruto ameweza kuiva, atolewe mamlakani. I will defend myself, I will defend my case. Nitajitetea, muweza kuelewa. Sijui kama ni mimi nimeweza kulifikiria hili, lakini mimi naona kwamba Ruto ameweza kuiva, ama wakati umeweza kufika aondolewe mamlakani. Kwa sababu gani? Ukiangalia sababu kama vile ya Adani, ambayo aliweza kuifukuza kutoka kwa taifa letu la Kenya kampuni kutoka upande wa India, ambayo hapo awali alikuwa ametetea na kuipea kandarasi kwamba iweze kukarabati uwanja wa ndege na kuunda uwanja ule kisha wasimamie kwa miaka 30. Licha Wakenya wengi waliweza kumkataza kwamba Adani si kampuni nzuri, Adani imeweza kuiba, imepora mali kutoka upande wa Sri Lanka, Bangladesh, Seychelles, upande wa India peke yake Adani inauza madawa ya kulevya. Ruto akasema kwamba yeye ameweza kufanya uchunguzi na akagundua kwamba Adani ni kampuni nzuri. Sasa hivi ameweza kugeuka na kusema kwamba Adani sio kampuni nzuri. Adani iko na corruption. Ishara kwamba ni mtu ambaye anaweza kaamua kitu, tena baadaye aweza kukigeuka kile kitu. Ruto is ripe for an impeachment. Because of Adani. Ni rais ambaye anafanya maamuzi akiona yamekaa mabaya, anafanya mabadiliko. Ni kitu gani ambacho kinanifanya nasema kwamba Adani imeweza kutosha mboga Ruto kuweza kuondolewa mamlakani, endapo tungekuwa na bunge ambalo linajisimamia? You know, ladies and gentlemen, endapo tungekuwa na bunge ambalo linajisimamia, bunge ambalo halishurutishwi kuweza kufanya maamuzi, Ruto ameweza kutosha mboga kuondolewa mamlakani. Endapo tungekuwa na wabunge ambao wanafikiria vizuri, ambao wako na msimamo wao, Ruto angeweza kuondolewa mamlakani. Lakini wabunge ambao tuko na wao sasa hivi hawawezi wakafanya chochote, Ruto ataendelea kusalia mamlakani. Take an example. Unajua ni pesa ngapi
ambazo Kenya itakuja kulipa Adani kwa kukatisha contract ambao walikuwa wamekubaliana. You know, kuna huyu Mkenya mwenye anaitwa Nelson Amenya, kwa watumizi wa kwa utumizi wa X ama ukipenda Twitter wanamjua. Huyu ndio Mkenya mwenye aliweza kuleak information concerning Adani JKIA takeover wakisaidiana na senator wa county ya Kisii bwana Richard Momoi Monyonka. Wakasema kwamba Kenya iliweza kukubaliana na Adani kwamba endapo Kenya itaamua kukatisha mkataba, Kenya italazimika kulipa Adani kitita fulani cha hela. Kumaanisha kwamba hata kana kwamba William Ruto aliweza kuvunjilia mbali Adani, kuna pesa ambazo tutakuja kulipa Adani. Kuna fine ambayo tutakuja kulipa Adani. Ruto is ripe for an impeachment. Kama angetusikiliza tangia mwanzo kabla hajaweza kutia signature hiyo contract, hizi pesa ambazo tutakuja kupigwa fine hatungekuwa tunazitoa. Hizo pesa zingesaidia mahali ili tuweze kuundia uchumi. Reason number 2 ambayo nasema kwamba endapo bunge lingekuwa linajisimamia liko huru, halingekuwa limeweza kununuliwa, wangemuondoa Rais William Ruto mamlakani, ni kwa sababu ya uongo. Unaona ile State of the Nation aliweza kusoma yote siku ya Alhamisi tarehe 21 Novemba mwaka 2024, 90% of all the things alikuwa nasema ilikuwa ni ukora. Nilisikia Rais Ruto akisema kwamba atakuja kulipa madeni yote ya bima ya afya. Mpaka Wakenya wakashangaa, atakuja kulipa kweli? Ni mara ngapi amesema atalipa lakini hajawahi lipa? Vile vile aliweza kusema eti kwamba sekta ya maziwa imeweza kupiga hatua, kitu ambacho wakulima wameweza kusema kwamba sekta ya maziwa haijaweza kuunda faida yoyote, kitu ambacho ni uongo. Kumaanisha kwamba as we speak, President Ruto is ripe for an impeachment, lakini because the parliament ambao tuko nayo haijaweza kujisimamia, hilo haliwezi likatendeka. Hilo haliwezi likatendeka. Mostly issue ya Adani, mostly issue ya Adani, William Ruto kupea kampuni ya Adani uongozi wa Jomo Kenyatta International Airport pamoja na kampuni ya kusambaza nguvu za umeme hapa nchini Kenya, Ketraco. Hii issue inatosha mboga kuweza kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Wait and see. Just save this video for future reference, utaniambia. There is a big scandal which is coming whereby Adani itasikia uchungu kwa kuweza kufukuzwa kutoka nchini Kenya. Waanze kusema, waanze kutaka warejeshewe pesa ambazo waliweza kupea William Ruto kama hongo, pesa ambazo waliweza kupea Kipchumba Murkomen kama hongo, na pesa ambazo waliweza kupea Raila Odinga kama hongo, aweze kuwatetea katika taifa letu la Kenya. Wait and see. There is a boiling scandal
in this regime. Na itaenda bali, mtaniambia. Kama wabunge ambao tuko nao wangekuwa serious, wangekuwa wanajali Kenya, undi wakati mzuri wangetumia hii issue ya Adani kumuondoa William Ruto mamlakani. Because rais ambaye anasikiliza ni mzuri kuliko mtu ambaye anafanya maamuzi, alafu yale maamuzi ya kigonga mwamba anakuja kusema kwamba amesikiliza. Kusikiliza gani? Kipindi ambacho mambo yameweza kukataa. Kama sio Amerika kuja kusema kwamba Adani is corrupt, Kenya ingeendelea mbele na Adani ifike katikati ya contract, tuuzwe mahala ambapo hatuwezi tukaweza kujinasua. Kama tungekuwa na wabunge ambao wanajisimamia, hii issue sasa ingekuwa ni issue ambayo imeweza kuiva kumtoa Rais William Ruto mamlakani. Abductions ni swala lingine ambalo linapaswa kuweza kuvaliwa njuga kuweza kumimpeach President Ruto. Femicide. There is no way President Ruto anaweza akatuambia kwamba ameweza kuvunja Adani na ameweza kuifukuza Adani kutoka taifa letu la Kenya, ili hali Adani bado ndio inazidi kusimamia bima ya afya yenye inaitwa SHIF ama ukipenda SHA, ambaye aliweza kugeuza sasa hivi inaitwa Taifa Care. Mnajua kweli Rais Ruto aliweza kubadilisha SHIF SHA kutoka sijui ni SHIF SHA mpaka sasa hivi inaitwa Taifa Care. Endapo wabunge wangeangalia haya maneno mazuri, Ruto sasa hivi as we speak angekuwa anaenda nyumbani. Lakini because viongozi ambao wako mamlakani ni kana kwamba walikwisha nunuliwa kitambo, they cannot do anything. There is a boiling scandal in Ruto's regime. Wataanza kuanikana tu, oh Raila wewe ulipewa hizi, William Ruto ulipewa hizi kuweza kutetea Dani, Kipchumba Murkomen ulipewa hizi, Mr. Opio Wandayi na wewe uliweza kupewa hizi kutetea Adani katika taifa letu la Kenya. Je, wewe unaona imeweza kufika kiwango ambacho William Ruto anapaswa kuweza kuondolewa mamlakani? Lakini je, ni nani ambaye anaweza kaimpeach William Ruto? Hii parliament hii? I don't think. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.